Na familia ya mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Karatina inalilia haki baada ya mwana wao kurushwa nje ya gari lililokuwa ameabiri na kukanyagwa na gari jingine kisha akapooza miaka minne iliyopita. Colin Shitiabai na maelezo zaidi. Kijiji cha Mbai, eneo bunge la Kiminini. Tunakutana na Katherine Khaemba akimsaidia mwanawe Immaculate Khaemba kutembea. Ni ulemavu ambao hakuzaliwa nao, bali aliupata mwaka 2017 alipokuwa akisafiri katika barabara ya Thika kuelekea Mbagathi katika afisi ambayo alikuwa anapata mafunzo ya kazi. Hata hivyo, maskini alisukumwa nje ya gari alilokuwa ameabiri na kukanyagwa na gari jingine baada ya kutofautiana kondakta kuhusu nauli. Ni tukio lililomwacha na majeraha kadhaa na kupelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Nairobi Women alipolazwa kwa miezi sita. Nimepanda gari nikasukuma nje gari ina moving vehicle. Sasa gari nyingine ikanipitia juu, ikanivunja mfupa. Sasa niko na chuma ndani yangu. Alipelekwa kwa hospitali ya Kikuyu, mara wakampeleka ya private, lakini walikuwa wanahitaji malipo ya deposit ya hali ya juu. Ajali hiyo ilibadilisha maisha yake kabisa, kwani alikosa uwezo wa kuzungumza na kutembea, na sasa amekuwa kama mtoto mchanga anayetegemea msaada wa wazazi wake kwa kila jambo. Na imeaffect maisha yangu ya kawaida juu kama mambo ikianza saizi siwezi enda kwa nyumba peke yangu, lazima nishikilie na niende kwa nyumba nisimnyeshewe. Familia hii sasa, kando na kibarua cha kumtunza Immaculate, ina kitendawili kingine cha gharama ya matibabu ya shilingi milioni 3.4 katika hospitali hiyo. Deni linalowakosesha amani na kuharibu uhusiano kati yao na rafiki yao aliyekuwa mdhamini wa mwathiriwa. Kulingana na mimi mwenyewe, shamba yenye nilikuwa nayo sina title deed. Na one of our friend alikuja akatutoa kwa hospitali na title deed yake, na pia yeye amekuwa na changamoto ya magonjwa. Ukosefu wa hela pia umelemaza juhudi za msichana huyo kuendelea na tiba maungo anayopaswa kufanyiwa mara tatu kila wiki ili kuona hali yake inarejelea kawaida. Na sasa inachomudu familia yake ni zoezi hili pekee ambalo athari yake haijulikani. Familia hii inaitaka serikali kuhakikisha inawanasa waliotekeleza kisa hiki ili kupata haki kutokana na dhuluma alizopitia Immaculate. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, County ya Trans Nzoia.